sisi kama wamama wanabiashara tuko na ghadhabu sana ya kusikia James Wanjohi anapigwa vita ambayo hata tujaijue imetokea wapi. Huyu jamaa yetu ni mtu wa biashara ambavyo sisi tumejua na tumekuwa tumeambiwa kwa muda. Ni mtu wa biashara, amesaidia wanyonge, amesaidia wajane, amesaidia watoto wetu, vijana na miadarati amewasaidia kwa muda mrefu. So hii mambo ya kupigwa na siasa sisi hatujaelewa. So tunaomba tafadhali James Wanjohi aachiwe afanye biashara yake. So tunaomba aachiliwe afanye biashara yake. Na hiyo mambo anapigwa nayo vita anapigwa nayo ambayo tuelewi ni siasa. Ni siasa tupo yenye hatuelewi. So kwa niaba ya wamama, kama sisi wamama tuko hapa, tuko na wamama wenzetu nyuma yetu wengi na si kidogo. Ni vile hatuweza kuja sisi wote hapa. Lakini kama sisi wa mama, tunaomba tafadhali James aachiwe afanye biashara yake. Na vile vile tulichagua ma MP na manini hawatusaidii. Yeye anatusaidia na sisi hako mahali kwa serikali na anatusaidia. Hivyo hivyo tunaomba tu aachiwe, azidi kufanya vile alikuwa anafanya, wasimlemaze kwa mambo ile alikuwa akifanya. Wasimfanye asifanye usaidizi ile alikuwa anapatia watu wake. Eh, wasimkate miguu. Waamwache afanye kazi yake na biashara yake vile alikuwa anaendelea nayo kwa uzuri na amani bila kusumbuana. Mimi kulingana venye najua huu Wanjohi, namjua kama mtu anasaidianga watu. Na ni watu wengi, sio mtu mmoja, sababu wale vijana tumeongea nao wengine wameenda na hata tunaongeanga na wao. Unasikia mtu akikwambia mimi niko sawa na anakupigia simu anakwambia mimi niko sawa. Na huyu jamaa mimi venye najua ni mtu hata kama una hiyo pesa yote ni mtu mwenye unaweza muongeleza na asikie. Lakini zaidi tunasikia mambo kama hii sio vizuri sababu kuna sheria. Unaona sheria inavaa ifuatwe ya kwamba kesi ikienda kotini kwanza hata hii haifai kuongelelewa, na kuweka mtu kwa mitandao ni kitu baya. So mimi kulingana na najua Wanjohi, mimi sijui hii story imetoka wapi na mpaka mahali imefika, lakini anavaa kuprotectiwa juu ni mtu anasikiza watu ground na ni mtu kimuhitaji utampata. Namjua akikwambia kuwa patient unakujanga unasaidika. Na nimeongea mimi na wenye wameenda, hata si wenye wako hapa, na ni watu wamesaidika. Unaona marafiki zangu hata wengine wako huko, hata mimi natamani kuenda sahi because penye wanakuambia huko kuko hata wewe unafikiria uende. Eh. Na nasikia na huzuni kwa niaba ya Honorable James Wanjohi. Amekuwa mwenzetu, amekuwa akitusaidia kama sisi wa mama, vijana wamekuwa kwa miandarati, amewatafutia kazi, amekuwa akiwatafutia kwenda Dubai. Lakini sasa anapigwa vita. Tunashangaa kwa nini anapigwa vita? Kwa nini? Hii yote inatokea wapi? Ni siasa ama ni nini? Sisi mnataka kama sisi wa mama tuende wapi? Watu wanampiga vita. Watu wanampiga vita for no reason. Why? Tunajiuliza kwa nini? Kwa nini aangaishwe? Kwa nini awekwe? Aekwe kwa mtandao. Yaani kila siku mtu kama amefanya makosa, si kwa nini yaanikwe tu na ni makosa yenye hamko shua kama amefanya ama hajafanya? Kwani kazi ya serikali ni nini? DCI. Kwa nini si wafuatilie ndio aeko kwa mtandao? Kwa nini ashinde amewekwa kwa mtandao? Kwa nini wamchafulie jina? Kutoa jina kwa social media inaenea. Hiyo kitu kutoa si rahisi. Sasa sisi tuna huzuni kwa nini alimbiwe jina? Hata kama mtu amekosea, serikali ifuatilie kutoka hapo. Ndio hata kama ni kuwekwa ekwe, lakini amwezi tu eka mnaamka na kuweka mtu kwa media. Why? Very much members of the fourth estate, my names are Comrade Kangi. I'm the president of the Nairobi County Comrades Association and also the de facto secretary general of all the Kenyan universities. And today we are gathered here to disabuse the malicious and frivolous, baseless accusation that have been leveled against one
who is none other than Hon James Wanjohi and his businesses and the personality and character. We therefore shall read a statement so that to make clarifications regarding the recent malicious propaganda, so that we can separate lies from propaganda and truths from half-truths. This is Comrade Remu. Me, as I can say about James Wanjohi, he has been a good person. He has been someone supporting us in our business as comrades, and he has been holding us. Me, as personally, have benefited of his great heart and his willing, because he has supported our businesses and helped us even with capital to start. He's a guy who is our friend and someone who is very potential for us as comrades, because he has given us a lot of opportunities and he has been with us. And we should not hinder and interrupt his businesses, because he's a guy who has been supporting us and helping us. Just that short, and I pray for our person and our comrade James Wanjohi. Thank you.